This is Agenda TV, sauti ya mwananchi. Na jana usiku tulipigiwa simu tukaambiwa kuna moto na nyumba imeshomeka. Na wakati tulikuja tulipata kweli moto ilikuwa imeshoma. Ikashoma mwanaume mmoja ambaye anaitwa Boro na watoto wawili. Hasa kupitia kwa wale watu wa kijiji wanasema ni vile kulikuwa na msosano wa familia. Na mimi kama kiongozi nahesabia watu hasa ni vizuri kuwa na tunaweza kumanage stress, sababu kama wangekuwa wameongea hiyo maneno, hiyo fitendo haingeendelea hivyo. Kwa hivyo tunahurumia watoto sana, sababu watoto wamekufa makosa ya wasasi. Kwa hivyo tunaambia raia ni vizuri kuongea, watu wasifishe maneno, sababu wangesaidika. Hasa tunajua familia zimekuwa na mashinda mingi sana. Sasa watoto wadogo, watoto innocent, wamekufa bule. Kwa hivyo raia na watu wote kwa jumla ni vizuri watu wawe wanaongea maneno ya nyumba, watu wanaweza kutatua. Kwa hivyo wananchi tutulie tu, sababu hao ni maneno yameendelea, bwana amekufa, watoto wamekufa, na sababu tunajua bibi yako hospitali na atapata nafuu. Tunajua atasema ni nini ilikuwa imeendelea. Jana usiku kulitokea maneno, tukasikia nduru, na hiyo mama tulikuwa na yeye kwa kikundi, na akaomba ruhusa ati anaitwa kwa kazi. Na wakati tulisikia nduru tukakuja na tukakuta moto, na mimi nikauliza mwenyewe yako wapi, na nikaambiwa mahali yako, na nikaenda. Wakati nilienda nilikuta kama amechomeka, na nikafanya juhudi, nikasema tutafute gari kwanza tumpeleke hospitali. Na tukaenda hospitali na Nyuki, na sasa tumemwacha. Tumetoka huko saa 10 ya usiku na hako hali mzuri. Mimi ile kitu ningetaka young parents, nauliza hata kama mnakosana ongeeni, hata kama amwezi ongea iteni mtu, iko wa mama, iko wazee karibu, muongee. Kwa sababu sasa tumeluzi kijana ya iria hii yetu, tumeluzi watoto, na hatujui wangekuwa nini maishani mwao. Kwa hivyo nauliza young parents, please ongeeni. Kama mnakosana, wacha tuongee, muongee. Hata wazazi, hata kama uiti wazazi, ita watu majirani ndio muongee. Jana usiku kitu saa 3 nilipokea ripoti ati iko nyumba imeugua pahali inaitwa Thome Village. So nikaenda mpaka huko, kakuta imeugua, kakuta watoto wawili wameugua, na kuangalia chini nikaona chini ya kitanda hata bwana ameugua, mzee wa huyo nyumba. So kuulizia, nikasikia ni petroli alimwaga kwa nyumba juu ya domestic issues. So after that nikaita polisi, na wakaja wakachukua mili wakapeleka mochari. Hii maneno ya mgogoro ya nyumbani tujaribu tutatue. Hakuna haja ya kuwa ati itakuja ilete kifo, of which mtu hata anaweza enda zake awache mwingine badala ya kuuana. That is all. Na hii ni maneno, si hapa tu, ni dunia mzima hii yetu. Maisha imekuwa gumu especially kwa youth, watu 35 years.
na ni kila pahali. So ningeomba kama iko domestic issue kwa ene familia, afadhali tutatue, na ikiwezekana kama hatutawezana, afadhali mtu aende zake, awache mwingine badala ya kuwa. Kwa hivyo nimeona ni chida sana. Wewe mumeso sana na bibi yako. Alafu unaenda to an extent ya kuwa watoto, of which mtoto ni innocent. So ningeomba kama hatuwezani, ebu enda zako niache, ni uniache ama mimi niende nikuache. That's all. Na kama saa hii mnaona huyo bibi saa hii ako hospitali kumwagiliwa petroli na kuchomwa, ati tukufe na yeye, hakuna haja. Bibi ako hospitali saa hii, na hangekuwa ako angemwambia aende badala ya kumchoma, kumwagilia mtu binadamu petroli, hiyo ni unyama kweli. So mimi nilifuruza mpaka kwa hiyo nyumba yake, na ndio nilipata kuna watoto wake wawili wamechomeka, wasichana wawili ambao ni wakati kati na wa mwisho, sababu wako na msichana mkubwa alikuwa amerudi shule last week na form 2. Hasa wale walichomeka ni msichana mmoja wa class 7 wa 13 years na msichana mdogo wa 4 years wa nursery. Sasa sisi tukaanza kufikiria mambo ya kuita polisi, sababu hiyo ni police case, hiyo tujue vile nini kesi itaendelea. Hapo tu tukiangalia vitu ndio tukapata naye mzee kwa room nyingine, naye pia amefariki. Sisi hatukuwa tunajua wakati hiyo nini ilikuwa mbaya. Tulikaa, polisi wakafika, tukaweka mili kwa gari, tukaenda moja kwa moja mpaka Nanyuki Referral Hospital. Ndio tulipata huyo my niece akiwa emergency akifanyiwa huduma ya kwanza. Tulimpata akifungwa vidoda na nikaweza kuongea na yeye. Hapo ndio sasa aliniambia vile kulitokea. Kaniambia bwana yake alikuja nyumbani akiwa amekasirika na hakuwa anajua na yeye amekasirishwa na nini. Na yeye aliwapikia chakula na wakapea chakula na wakakula. Lakini after some few minutes alitoka nje kama mwenye ameenda haja. Rudi na petroli ikiwa kwa kibuyu na akamwaga kwa nyumba yote, kwa table room. Na wakashi na wakawakisha nyumba, akawakisha kiberiti na akarudi akakaa akasimama kwa mlango ndio wazuie bibi yake asitoke, na watoto walikuwa bedroom. So bibi yake wakaanza kungangana ndio watoke kwa mlango ndio afugue, mbona nakataa. Lakini walipongangana sana wote wawili walikuwa wanachomeka pasa saa hizo kulingana na bibi yake. Bibi alimanage kufungua mlango na akatoka nje. Toka nje bibi alikuwa amechomeka sana, alikimbia kwa jirani, hakurudi nyuma kuangalia watoto. Naye mzee nafikiri alianguka tu hapo somali kwa sababu tulimkuta tu hapo. Sasa walichomeka zaidi, hata hatukuwa tunawatambua, ni vile tu tunajua ni akinani walikuwa kwa nyumba. So saa hii mama ako hospitalini, huyo msichana mmoja ako shule, huyo hakuweko, ni bahati tu Mungu alimsaidia. Sasa wengine wawili na baba yao wako home mortuary.